Wewe kijana habari yako? Wewe nani afande? Nafanya nini hapa? Mimi niko hapa nabangaiza tu na daudi mtu wa njaba. Kijana unabangaiza hapa unaaje sasa? Wewe unabangaiza tu. Wewe mimi nakula nzoto. Kijana unaitwa nani? Mimi naitwa Hagaya Mumelo. Ati unaitwa nani? Hagaya Mumelo. Ati unaitwa Hagaya? Jesus is Lord. Kijana ndio jina yako? Yeah. Na hii jina nilipata ndio nimezaliwa. Waliniita Haga. Niangalia kwa dictionary ya Kiswahili. Haga inamaanisha kishundundu. Sasa mimi ni kishundundu. Sasa uko sawa na kuitwa Haga. Mumu man. Na sasa oh my. Sasa wewe umeniuliza swali, hata unaweza kubatisha jina. Uikuwe Hagaya hiyo hiyo jina. Kijana unacheza na nani? Afande. Tangu nianze kula jaba. Hiyo jina Haga. Bado nafanya kazi. Kwetu wewe. Ah, Mumelo. Yes, ndugu. Ah, vipi? Nzuri sana ndugu yangu. Kwa hapo peke yako unafanya nini ba? Yangu mimi niko hapa na tafakari na tafakari ya babu. Sasa ndugu yangu. Jinsi ambavyo hii yani inanipeleka ndugu si mzuri ndugu. Mimi niko hapa na tafakari ya Mungu na Jehova wa nyonyi. Kandi ndugu. Imagine. Jehova alitoka kule juu mbinguni akakuja huku duniani. Akabadilisha. Unaona hii mawe? Huku juu mbinguni kule. Alipatilisha mawe ikakuwa mkate. Kandi watu walikula mkate kwa kazi yaka ndugu yangu. Inaniuma haki ndugu yangu zaini kwa mkate. Imagine ingekuwa mkate, tungekuwa na factory ya mkate na hituwa mumelozu mkate. Kandi ndugu tena wacha nikuamia ndugu wali kitu ingine na niuma ndugu. Mwaka tuku na rivanzala ya rivanzo hiyo ndugu yangu. Kandi angalia kwenye inaweza kukarareka na kunyesha nyesha ikitaremu uchini ndugu yangu. Kani ndugu na kuambia Yesu ngekuwa patuniani ndugu. When the issue of Biafra came, Charlie Boyd said that is one of Biafra, we are arrested, we are visited. 7 years old man. Sasa ile konki yenyewe. Najua Yesu akitengeneza busia tunalewa. Watu wanayokotea huko chini ndugu yangu. Hiyo ni kitabu gani ulisoma kwanza? Ndugu hiyo ni yona mtakatifu mlango wa 6. Jesus! Chini nyonga kitoko utaingia dirisha ya 8. Hapo kuna barabara inaitwa Malaika ya 18. Na ndugu tena wacha nikwambie ndugu. Kwa hiyo maji kuna samaki. Yesu kule mbinguni aliweza kukona samaki ngapi? Mbili. Na hiyo samaki mbili aliweza kuchukua. Kwenye mwalimu anachukua 1 times 1. Yesu akachukua 2 times. Times namba ya watu waliona watu wako. 1, 2, 3 mpaka 10. Akabanya iweze kuwa milioni ya samaki yake ndogo na zikanga uchongo. Nikisikia nakula samaki kwa... Samaki, nakula huko sukuma. Mumelo, kumbe nilisikia unakula jaba, hii ndio story ya jaba? Ndoku waja nikwambia lakini leo hii jaba imenipeleka mbali. Mujichali nikuyangu. Siya kwende. Sasa unaenda wapi? Unaenda kutafuta jaba ingine. Siya kwende. Wewe Mumelo, kuna nini? Unafanya nini hapa? Hapa nakwambia ndugu yangu nimekuja hapa asubuhi na mapema ndugu. Imagine ndugu imagine. Niliacha kazi ya kulima kule shambani. Kule ya mahoro, kule viiga. Nikakuja hapa Nairobi nikafungua dipo jamani ndugu yangu. Hata ukiangalia ndugu yangu kwa macho yako tu unaona hii ni mawe. Sasa mawe ni ya kazi gani? Ndugu nakwambia hii mawe ndugu yangu nakwambia wakati wa maandamano nilikuwa na wateja wengi kutoka kwa mwenzangu ya Raila mwanangu. Nakwambia unaona hii? Kama kuna mmoja tu ameniambia anaenda kupigania haki yake ya kupigania anataka bibi yake. Alikuwa ameniomba mawe kwa anataka yeye nimemwambia tu mmoja bibi yangu. Sasa nakwambia ndugu yangu maskini uchochole imenitwanga. Nakwambia ndugu yangu kuna kitu inaniuma zaidi ndugu. Nini inakuuma? Uchochole umasikini. Ndugu nakwambia
wakati wenye Raila amezuia maandamano ndugu saizi hii depot mawe ingekuwa imetoka yote ndugu yangu. Wewe wewe ndio ulikuwa supply wa mawe. Mimi nilikuwa nime supply mawe mimi kandi wananiita wananiita kandi wananiita. Mawe supply. Mawe supply. No. Ulikuwa na maji maji rebel mimi mawe supply. Ndugu. Wakati wa mawe hata nilikuwa na wateja na wateja walikuwa wanaweza wanapanga play ndugu yangu. Sasa saa hizi kipenga na nikonga mbaya haki naomba serikali nisaidie kurudisha maandamano watu wakuje wachukue imani ndugu yangu. Serikali unataka kusaidia urudishe maandamano huo supply mawe. Mimi nataka tu supply mawe ndugu yangu. Mimi siwezi ngana na tafuta kazi, natafuta kazi watu wa like comment zangu wa like YouTube, wa like Facebook yaani wananifanya mimi nalia lia hapa. Ndoko mimi nalia mimi sana mawe ndugu yangu. Serikali nisaidie niuze mawe. Mimi nataka nipate pesa serikali. Serikali nisaidie. Nasema nataka gari kwenda. Nasema nataka gari kwenda. Nasema nataka gari kwenda. Wewe kwenda. Si kwende. Sikuzi mapenzi kupendo nipende kuliko. No problem. Hapa ndio mtu wa safari kama anakuanga. Pia mungaji. Mimi nimeisha. Nikiri. Sasa ni kama. Sasa anauza mara hizi safari kwa. Maybe nipite mbio. Kwanza. Mwanifu. Wewe deni ya safari kwa maulipi? Sitalipa deni ya safari kwa matatizo. Yani teacher wa math anantuma nifanyi practical ya reproduction ya math. Reproduction in biology, reproduction in Kiswahili. Or fish. Mwalimu kama anatumianga bagi, ama kulanga binyo, anatumianga avocado. Anajua kitu anafanya. Acha nende ni mkuti. Masuchu ni baki nifanyi practical. Na mkono yangu ningize nikiokota samaki ya pane. Shetani naye si aoe. Yes. Majukumu ya mkalie. No. Aache kutuhangaisha. I threw so much of a massage.